Fungo yangu imeanguka kwa keja na nasikianga serikali na kuwa na mkono mrefu. Unaweza kuja kunisaidia kutoa? Kubwa, bari yako. Fungo yangu imeanguka kwa keja na nasikianga serikali na kuwa na mkono mrefu. Unaweza kuja kunisaidia kutoa? Funguo zimeanguka kwa keja. Gai, bububu usiku hivyo. Wapo kwa keja kwa wani miangu? Kwa keja, hapa hivi. Nasikia serikali na kuwa na mkono mrefu. Allah! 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 Seriously, what the fuck are you doing? A few moments later. Kubwa ni aje? Kufiti? Manze usikijo nimedanganya mamangu nafanyanga kwa police station. Na sasa nataka picha. Unaweza nisaidia koti yako? Nipige nayo picha. Kubwa. Nikutolee nguo upige picha ya polisi. Kidogo tu. Jamaa unisaidie kofia. Allah! Bwana, mimi ni mzee wa hii kazi miaka mingi sana. Mimi I will make the comfort by you. You are a young boy. Enda stage ni uzi yesi ya kupea kofia. Kwa uzi yesi? Enda kupea. Wapi hapo? Sienda hapa Ruaka. Ruaka kuna uzi yesi? Sindio. Ata nisaidia? Ata kupea. Ama anaweza kusaidia kazi leo? Unipee 10%. Kazi gani sasa? Kuchukua kakitu kidogo kidogo. Kama gani? Ya kusimamisha malori, tunaangalia malori na shida. No, God, please, no! Kama tunaangalia ayua polisa mza? No! Kambi, nataka unifunze hiyo kazi ya lafu. Hakuna kazi inafanya na mbaliyo kijama. Hawezi nisaidia mkubwa. Hiyo utakamatu wakile. Wow. Unajua sasa sina kazi, hata kazi kwenye nilikuwa nafanya kazi ya kulima sana, ndio naona hii kazi yenyu ni mzuri. Unajua naona nga muna kulanga. Kila siku waje mtoko hakuna nini inakulimwa hakuna anga kitu mnakulanga gani yaani ambaje tabaki unaishi wapi unaishi na huku sasa.